Shaka basi mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyokuwa katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta mpenzi mtazamaji. Ukumbuke kwamba basi wana Gen Z waliweza kutangaza kwamba siku ya tarehe 23 basi walikuwa waweze kuingia katika uwanja huo wa JKIA. Vile vile basi wafanya kazi katika uwanja huo waliweza kusalia nyumbani. Vile vile basi wasafiri wa hiyo siku waliweza kuambiwa waweze kufika masaa 4 kabla ya kuanza kusafiri, kwa vile wenda shida ingetokea baadaye. Kumbuke kwamba basi ni maandamano yenye ambayo yamekuwa kwa takriban mwezi mmoja katika taifa la Kenya. Vile vile basi wa Uganda vile vile walianzisha maandamano yao siku ya leo mpenzi mtazamaji. Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa katika upande wa Nairobi vile vile mpenzi mtazamaji. Ni hali iliyokuwa inashtua tena zaidi mpenzi mtazamaji katika taifa la Kenya. Jina langu ni Enoch Atei.